majina naitwa Daktari Isaac Newton Kinithi, mzaliwa wa Kenya ambaye amelelewa Kenya lakini ambaye huishi Connecticut Marekani. Mimi nataka kuwauliza wa Kenya wote, wanajeshi wote wa Kenya, polisi wote wa nchi ya Kenya, kwa hisani kubwa sana na kwa unyenyekevu mkubwa sana, tushikane sote, tuungane sote, tuokoe nchi ya Kenya. Tushikane zote, tuungane zote, tuokoe watu wa Kenya. Haiwezekani vijana wanapotokea kutoa kilio chao cha kukosa chakula na kukosa kazi, wanauawa kinyama na William Ruto. Haiwezekani hata kidogo wakati wa Kenya wanakuja kuarifu serikali na kuiambia kwamba kuna makosa fulani kwa serikali, wanauawa kinyama na William Ruto. Haiwezekani hata kidogo. Haiwezekani hata kidogo wananchi wa Kenya kukuza chakula yao, mashamba yao kama mboga, mahindi na viazi, watozwe pesa kabla ya kupanda ndio waruhusiwe kupanda. Ni jambo mbaya sana na jambo la kuhuzunisha kabisa na kuudhi kabisa. Haiwezekani hata kidogo wananchi wa Kenya kufuga ng'ombe ya maziwa ya watoto nyumbani, wanatozwa pesa kabla ya kuweka ng'ombe. Hiyo ni kuumiza wananchi wa Kenya na ni kubomoa nchi ya Kenya. Na kwa hivyo mimi naambia wa Kenya, hii mambo ambayo inafanya Ruto wakati huu ni mambo itafanya wa Kenya wawe watumwa na wawe mateka hivi karibuni. Na ndio mimi nauliza wa Kenya wote, tena wanajeshi wote, askari wote, tushikane zote pamoja, tuokoe nchi yetu kama tunaipenda, tuokoe jamii iliyoko sasa na jamii zijazo kutokana na utawala wa kiimla, utawala wa mabavu wa William Ruto ambao unaelekesha Kenya kwa shimo kubwa sana ambalo pengine wananchi itakuwa ngumu kujitoa hapo awali. Asanteni sana. Nataka kuzuia mambo ambayo inafanyika Kenya wakati huu. Na jambo moja la kuzulisha kabisa ni kusikia kwamba iko washiriki wa Rigathi Gachagua ambao wameshikwa kwa makosa ya kufadhili maandamano katika nchi ya Kenya. Katiba ya Kenya imekubalia maandamano. Na jambo la kwanza ni ya kwamba mfadhili wowote wa maandamano Kenya hana makosa hata kidogo, sababu anafanya kulingana na sheria za Kenya. Jambo la pili la kushangaza kabisa ni ya kwamba Rigathi Gachagua hajaweza hata kidogo kufadhili maandamano yote, nikizingizia bado hakina maana na hakina hata njia hata moja. Ni mpango mbaya wa William Ruto wa kutaka kuumiza Gachagua, pengine kwa makosa ambaye alifanya ya kukataa kusikizana na yeye kwa hali ya kuiba mali ya umma. Mimi nasema ya kwamba maandamano Kenya haikuanza mwezi ya Juni na Gen Z, wakati Ruto anasema ya kwamba Gachagua alifadhili Gen Z. Yalianza mwezi ya tatu, na hapo mwezi ya tatu maandamano yaliongozwa na shujaa wa Kenya Raila Amolo Odinga. Haiwezekani hata kidogo shujaa Raila Amolo Odinga awe alikuwa ni mshiriki wa Gachagua hata kidogo.
Gachagua si mtu wa kuweza hata kueleza Raila chochote. Raila ndiye anaweza kueleza Gachagua mambo ya siasa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Wakenya waache kupotoshwa na William Ruto, na dunia iache kupotoshwa na William Ruto ya kwamba Gachagua aliongoza maandamano yote. Sababu kama Ruto anataka kudanganya wananchi wa Kenya ya kwamba yeye alimuongoza Shujaa Raila Amolo Odinga kwa maandamano, hiyo ni uongo mtupu. Hiyo ni kizingizio ambacho hakina maana yote. Na watu wote wa Kenya wanatakiwa kukataa hiyo maneno. Na hasa bunge ambalo liko na vijana wengi sana wakati huu linatakiwa kuweka jina nzuri za vijana wa Kenya. Wawache kuwa rubber stamp ya kupiga mihuri matendo mabaya ya William Ruto. Waanze kufanya kazi wakijua ya kwamba wameandikwa na wananchi, hawajaandikwa na William Ruto. Wameandikwa na wananchi. Na pesa ambayo wanapata wa mishahara, wanapata kutoka kwa wananchi. Kwa hivyo wakati wanapigia William Ruto rubber stamp kwa machafu ambayo amefanya, ama kwa yale maovu anataka kuendelea kufanyia Kenya, hiyo ni hatia kubwa sana kwa watu wananchi wa Kenya. Na hasa ikiwa ni vijana wengi ambao wako kwa bunge sasa, ambao wanategemewa na watu wa Kenya kuokoa nchi na kuokoa wananchi wa Kenya. Kwa hivyo mimi nahimiza kwanza bunge la Kenya ambalo asilimia kubwa sana ni ya vijana sasa, waache kutumiwa kama rubber stamp ya ile mfumo. Wakatae kabisa. Waende ushujaa ya kukataa ndio waweze kuokoa nchi ya Kenya na waweze kuokoa hata watu wa Kenya. Asante sana. Na mimi nakuja kuomba usalama Kenya na amani Kenya ni ya muhimu kuliko madaraka au kuliko chochote. Nimekuja kuomba mimi huu mjadala wa kumuondoa naibu wa rais, mjadala huo si mzuri. Nasema hayo Wakenya munisikize kama ni kweli au si kweli. Huo mjadala umeleta mgawanyiko mbaya kabisa katika Kenya. Umeleta ukabila na ukambira unazidi kuchimbiwa uwe na nguvu sana Kenya. Huo ni mjadala ambao hautakiwi kuja Kenya wakati kama huu. Kenya ina shida nyingi kuliko kumuondoa Gachagua. Kenya ina shida nyingi ya kujadiliana kama mijadala katika ndani ya bunge na nje ya bunge. Kwa sababu ya tabu ambazo watu wako nazo. Kuliko kumjadili Gachagua mumuondoe, mkimuondoa mmemaliza nini? Mmesaidia nini? Nini hamuna acho? Cha kupigia Gachagua break, wakati anazidi sana, mnapiga break. Siana mtoka ikimbia sana inapigwa break. Inasimama. Siasa ya Gachagua ni kitu mnaweza piga break na isimame. Lakini siasa ya kumuondoa Gachagua katika hicho kiti imeleta mgawanyiko mkubwa. Na wazee kama sisi hatungetaka hiyo. Mgawanyiko ulikuwa kule mbele miaka ya huko tumetoka. Lakini hautakiwi uwe kama wakati kama huu. Saa hii wa Kenya. Tutapigana kumuondoa Gachagua au tutapigana na ile matabu tuko naye? Mkiangalia yale mambo ambayo yametukumba hivi karibuni siku ambazo zinaendelea. Tumekuwa na migomo ya walimu. Tumekuwa na migomo ya wanafunzi. Tumekuwa na migomo ya madaktari. Tumekuwa na vijana majenzi. Tumekuwa na mambo mengi. Mambo mengi. Tuko na kilio kikubwa cha kina mama mboga. Tuko na kilio kikubwa katika boda boda. Tuko na kilio, vilio vinatoka kila pahali. Na msifikirie ati ni kiongozi tu ambaye amechaguliwa anaweza kusikiza kilio cha wananchi. Hata sisi tukiwa wazee tunasikia, ni watoto wetu. Wengine sisi ni babu yao. Na ndio kwa nini tunasema shida ambayo iko Kenya ni nyingi kuliko kumuondoa Gachagua. Tulizeni siasa. Endeni siasa pole pole.